naamini wengine huko mnafahamu kwamba kuna uhaba wa fedha za kigeni. Lakini chimbuko la uhaba huu lina maeneo mbalimbali. Siku za nyuma tumefafanua kwamba linatokana kwanza na baada ya changamoto ya COVID ambayo imepelekea watu waliokuwa kwenye lockdown walivyokuja kuanza shughuli zao za kiuchumi, wengi wakahitaji fedha za kigeni ili waimporti bidhaa zao kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo waka create pressure kwenye biashara au mahitaji ya fedha za kigeni. Kini la pili tunasema imechagizwa na vita vya Ukraine na Russia, ambavyo sasa baada ya kutokea kwa vita vile vimesababisha tunasema ile supply chain ikaathirika, mnyororo wa usambazaji na ugawaji wa bidhaa na huduma duniani ukaathirika. Baadhi ya huduma na bidhaa zikapanda bei kwa sababu wasambazaji wakubwa walikuwa ni nchi zile za Urusi na Ukraine. Kutokana sasa na kuadimika kwa bidhaa ambao kulisababishwa na vita, imesababisha bidhaa hizo kwenye soko la dunia zikapanda bei. Kwa hiyo mahitaji ya uagizaji wa bidhaa au huduma, hata kama ni kwa kiwango kile kile, unahitaji dola nyingi zaidi ili uweze kufanya biashara. Tunataja dola kwa sababu ndio currency inayotumika sana. Nasema karibu 83% ya hizo kwenye international business watu wanatumia dola. Kwa hizi currency nyingine zinaenda kushia ile 17%. Lakini wakati huo tunafahamu kwamba kuna changamoto pia ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwa miaka hii ya karibuni, karibu miaka mitatu, tatizo la mabadiliko ya tabia nchi limeongeza mahitaji ya fedha za kigeni kwenye ulimwengu wa biashara au kwenye uchumi wa kidunia. Na hii inatokana kwamba kwa mfano maeneo ambayo yalipata ukame, watu wameathirika kwa sababu ule ukame umewaletea labda uhaba wa chakula. Kwa hiyo watu wanaimporti vyakula ili waweze kujikimu na mahitaji, wakati huo huo manake wanahitaji fedha nyingi za kigeni. Lakini kwa mfano watu waliopata ukame labda walikuwa wanazalisha umeme kwa kutumia labda mfumo wa maji. Sasa wanahitaji either solar au wanahitaji kuimporti mashine, kwa maana generators, pamoja na mafuta yake. Kwa hiyo hiyo nayo ina create demand kubwa ya fedha za kigeni. Tumeona kwa wengine waliopata labda mafuriko. Tuseme mafuriko yamekuja kamomonyoa barabara, kama ilikuwa ni rami, manake watahitaji kuimport rami ambao wanatumia fedha za kigeni. Inawezekana wengine labda wanahitaji, baada ya kupata mafuriko, wanataka sasa kurejesha ule mfumo labda wa huduma, manake wataimporti labda nini, magreda, wanaweza kaimporti items nyingine, hapo pote wanahitaji dola. Tunapoongelea swala la climate change, kuna kitu watu wengi huwa hawakioni. Tunasema baadhi ya magonjwa, vijidudu vile vinakuwa na usugu wa kuhimili zile dawa za awali, kwa sababu lile joto wakati mwingine linavyoongezeka au linavyobadilika linafanya magonjwa mengine yanaibuka. Lakini hata dawa zilizokuwa zinatumika mara ya kwanza zinakuwa haziwezi tena kutibu yale magonjwa. Kwa hiyo kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, tumeona tafiti zinatuonesha kwamba baadhi ya magonjwa yameibuka na mengine hayawezi yakaponywa kwa kutumia dawa za awali. Kwa hiyo pia hapo tunahitaji importation ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hao yote yanaendelea ku create pressure kwenye mahitaji ya fedha za kigeni. Kwa ujumla ukiangalia, kuna changamoto nyingine ambayo imejitokeza ambayo inasababishwa na sera za fedha kwenye uchumi wa Marekani. Tafahamu wote kwamba sisi Tanzania hatuchapishi dola. Naamini nyinyi mnafahamu. Sisi tunachapisha shilingi za Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji fedha nyingine tofauti na shilingi, maana yake lazima uende ukaibadilishe kutoka kwenye T-shillings ili upate hiyo currency nyingine. Sasa sera za Marekani kutokana na hizo changamoto za COVID, baada ya watu kufungiwa kwenye wakati wa lockdown,
na kutokana na vita vya Ukraine na hata changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kule mfumuko wa bei ulipanda. Kuna kipindi ulifika mpaka 8%, lakini central bank normally unavyotaka kupunguza mfumuko wa bei unatumia arrangement mbalimbali, ikiwepo ya kutoa labda zile bond tunaita liquidity paper kwa ajili ya kupunguza ukwasi wa fedha zilizoko kwenye mzunguko. Kini wakati mwingine unatumia utaratibu wa kawaida wa kumopa kutoka kwenye taasisi za kifedha, unanunua zile fedha ili sasa kwa kufanya hivyo uweze kupunguza mfumuko wa bei. Hina, unapopunguza fedha iliyoko kwenye mzunguko unafanya ile fedha iadimike. Fedha ikiadimika unaifanya ipande thamani, kwa sababu pia fedha ni bidhaa. Zile demand za ile principles za kiuchumi za kawaida za demand and supply. Ukifanya supply ya fedha inakuwa limited au na create scarcity ya supply ya fedha, lakini wakati huo manake kama demand bado iko juu, utafanya gharama au bei ya ile product yako ambayo sasa itakuwa ni hizo dola itapanda. Kwa kufanya hivyo manake unapunguza mfumuko wa bei. Sasa bado hii changamoto inaendelea kutokana pia na hizo sera. Ngaje tunafahamu initiatives zilizofanywa na serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona uchumi wa Tanzania nao baada ya kutoka kwenye COVID unaendelea kuimarika. Tumeona takwimu zimeonyesha uchumi wa Tanzania umekuwa kwa 4.7%, manake shughuli mbalimbali za kiuchumi zimeendelea kuongezeka. Sasa hizo shughuli ukiangalia kwa ujumla yake zinahitaji fedha za kigeni, kwa sababu baadhi ya bidhaa hazizalishi hapa, inabidi tuziimport. Sasa haya yote yamesababisha changamoto ya uhaba wa dola na fedha nyingine za kigeni. Lakini kuna mikakati mingi ambayo serikali imeifanya. Kwanza kuna moja tunaita import substitution initiative, ambayo lengo ni kupunguza mahitaji ya bidhaa ambazo zinaweza zikazalishwa ndani ya nchi, lakini kwa sasa tunaziagiza kutoka nje. Sasa tukipunguza mahitaji ya bidhaa hizo, manake zitaendelea kuzalishwa Tanzania, na kama zikizalishwa Tanzania, fedha za kigeni zilizokuwa zinahitajika kwa ajili ya kuziagiza kutoka nje hazitahitajika tena. Tutapunguza pressure ya matumizi ya fedha za kigeni kwenye uchumi wa Tanzania. Ndio maana kwenye speech ile ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha tutasikia tulisema tunarejesha utaratibu ule wa export credit guarantee scheme, ambao ile ilikuwa ina window mbili. Ilikuwepo window moja ya kusupporti, tunasema ni wale wazalishaji wa ndani, ni medium and small enterprises. Sasa tumeshakamilisha ule mwongozo, tunataka sasa tuanze kutoa hizo support kwa watu ambao wanaweza wakaongeza thamani kwenye bidhaa zinazozalishwa ndani ili zikidhi vigezo na viwango vya kimataifa. Zitakapouzwa sokoni, Watanzania wanapozipata kwenye soko la ndani, zitakuwa na bei ya kawaida ambayo itashindana na bidhaa zinazotoka nje, na kwa sababu zitakuwa zina ubora unaokidhi mahitaji, manake wananchi wa Tanzania wataridhishwa na ile quality ya bidhaa hizo, hawatahitaji tena kuimporti kutoka nje. Lakini kama mlifuatia vizuri kwenye hotuba ile, kuna hii sasa ya export promotion ambayo tunaongelea kwenye hiyo export credit guarantee scheme. Lengo tunataka kwamba tuweke dhamana kwenye bidhaa ambazo kama tutaziongezea thamani au kama kuna kitu tunaweza tukafanya hizo bidhaa zetu zikaweza kushindana na bidhaa nyingine zinazozalishwa nje, ziweze kushindana, ziweze kupata quality nzuri, ziweze kushindana in terms of prices, kwa sababu katika uzalishaji ukitaka kushinda soko la nje, nasema bidhaa zako lazima uzalishe pale ambapo unajiona una comparative advantage au competitive advantage, uzalishe kwa wingi ili unapozipeleka kwenye soko la nje ziweze kushinda soko, kwa sababu nguvu ya soko inaangalia zaidi ubora wa bidhaa, inaangalia pia bei iliyopo sokoni. Sasa hayo yote tukiyafanya, sisi kama Benki Kuu ya Tanzania tumetengeneza hilo dirisha
ambalo tunataka tushirikishe mabenki mengine ambayo yatakuwa yanapitia ile miradi, wakijiridhisha kwamba miradi ile inaweza ikapata ufadhili, sisi tutagaranti kwa asilimia kadhaa. Tumetengeneza kwenye ule mwongozo, kwenye mwongozo ule kuna packages tofauti. Kuna nyingine inawezekana kama 50%, hasa pale ambapo labda mtu anataka kuimport kama ni mashine, ili akija, kwa sababu raw material tayari zipo nchini, tunaamini akipata labda dhamana kupitia Benki Kuu, ambao sisi tutaitoa kupitia kwenye hizo benki nyingine, ili na wao waweze kutoa mkopo labda kwa 50%, na sisi tukigarantii kwa 50%, bidhaa zile zitapatikana kwa haraka, au kama ni mashine. Lakini sasa yule mzalishaji akishaizalisha, tunaamini anaweza kauza either ndani au akauza nje, kama ataweza kushindana kwenye soko.